ninaomba msamaha kwa watu Bungoma kwa kupanga kuiba kura. Naomba msamaha kwa watu Bungoma kwa kupanga kuiba kura. Mimi naomba kwamba mniwe nisamehewe. Mimi naheshimu rais wa nchi ya Kenya, naheshimu Moses Wetangula kama baba wetu wa Bungoma. Na mambo mengine yote sitawairudia. Tukutane ndani wanyama mheshimiwa, tupange kuiba kura. Na bili tukona panga kuiba kura, watu wa Ford Kenya wamenipata hapo kama tunapanga kuiba kura.